ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Ngoja kwanza. Waache huyo. Hello. Vijana. Hapana sikumana hapo. Sometimes what you dream can be receiving. No. A big love. Love. My budget. Baba. Nishiya Baba. Baba. Sini wa Baba. Baba. Tumeelewana na yeye. Kwa hivyo sasa tumekubali huyu ataongea, alafu kuna vijana wengine mimi nitaleta hapa. Go ahead. Halo. Kwa majina mimi ni Abdulaziz Harun Senusi Ganu, Youth Leader Kibra Constituency. Vijana oe! Leo si siku yangu, leo ni siku ya baba. Leo tunangoja baba akisema kwenda State House usiku, vijana tunafika. Vijana oe! Kwa hivyo baba ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi raundi kila mwaka tunampatia kura, anaibiwa. Tunampatia kura, anaibiwa. Raundi sisi kama vijana hatutarudi nyuma. Vijana oe! Asanteni sana. Sasa niko hapa na timu nyingine ya vijana. Nataka nyinyi nyote mtaingie kwa hii jeshi. Sawa? Nyinyi nyote mtaingie kwa hii jeshi. Sawa? Sawa. Wacha vijana waje hapa mbele. Karibu. Kibra hoe! Kibra hoe! Baba, leo sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba sisi kama jeshi lako tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana wako hapa baba, wanataka utuambie kwamba tunaingia State House siku gani. Baba, hawa vijana sisi baba tunajua kwamba kura uliopata ulimshinda William Ruto, na sisi tunangoja kwamba Kenya mzima ni siku gani utatuambia tutembee kutoka hapa Kibra na tuingie State House tutoe wale watu. Vijana hoe! Jeshi ya baba hoe! Baba, sisi tunakuambia hawa watu wamekudharau sana, na imefika mahali sisi kama vijana wako kuhakikisha kwamba wewe hakuna mtu anakushika. Na kama wanafikiria kwamba wewe hauna jeshi, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tutatembea na wewe nchi nzima kuhakikisha kwamba wameondoka. Baba, hapa mbele yako tuko viongozi, na viongozi hawa vijana, safari yetu leo inaanza leo, na lazima haki ya baba iweze kupatiwanwa. Wametuambia kwamba kura iliisha and we must move on.
sisi tunawaambia kwamba we shall not move on until Baba gets his justice. We are not moving on. Baba, sisi tunasema kwamba kama vijana wako, tuko jeshi kubwa, tuko mpaka na watoto wa university wako hapa. Na ningeomba Baba kwamba kijana mmoja katika hiyo university aweze kusalimia wenzake. Na Baba, safari hii tuko pamoja na wewe hadi State House. Kibira hoe! Baba lazima aheshimiwe, si ndio? Na wasione Baba amenyamaza wakafikiria Baba ana jeshi, si ndio? Baba lazima fanye nini? Baba lazima fanye nini? Asante sana, karibu Manyara. Comrades power! Comrades power! Comrades ria! Comrades ria! Sisi Baba tumekuja hapa leo kusema ya kwamba serikali ya Ruto juzi walisema wameongeza help, wakafanya 2.7 million billion, lakini hiyo pesa haijatosha. Wanafunzi bado wanahitaji another 6.5 billion ndio waweze kusurvive pale shule. Baba, wanafunzi wanainama, wanafunzi kwa chuo wetu za shule wanainama, na tumesema ya kwamba wanafunzi wote Kenya mzima tuko na institutions. Hizo institutions tunambia wanafunzi wajitokeze, tuhakikishe ya kwamba hii serikali imeweza kusaidia mtu ambaye ako chini. Asante sana. Fikirini Jacobs kutoka kule Kilifi. Fikirini Jacobs. Vijana power. Hebu inua mkono juu hivi. Imba niko njaa, tasiwezi karanga. Oe ae, jagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila. Kuiza sura wataki kuuza sera. Undugu ni kufana. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Vijana power! Vijana power! Vijana saka saka! Your Excellency, kitu ambayo nataka ni kuambie hapa. Kitu ambayo nataka ni kuambie, Your Excellency. In 2013, kati ya wale watu ambayo walikuwa merejesta kupiga kura, watu milioni mbili walikataa kurauka kupiga kura in 2013. In 2017, watu milioni nne walikataa kupiga kura. Na juzi, watu milioni nane hawakupiga kura. Na mimi nimeangalia, Your Excellency. Hii ni kwa sababu Chebukati amebaka demokrasia yetu. Chebukati amenajisi demokrasia yetu. Ndio maana wananchi wa Kenya hawaoni umuhimu wa kurauka na kupiga kura. Na tuko hapa kumwambia Chebukati, hata Ruto akupe head of state commendation, wewe hufai kuitwa mwananchi wa Kenya kwa sababu umedhulumu Kenya, umedharau demokrasia ambayo wazazi wetu walipigania. Na kwa kuwa wazazi wetu hawako leo kuipigania tena, sisi kama vijana tutasimama kuipigania kwa niaba ya wazazi wetu mpaka ile siku Kenya itatambua demokrasia. Asante sana, Mungu awabariki. Baba, jeshi ya Baba. Haya, vijana power! Vijana ria! Vijana tibim! Leo tuko hapa kusema ya kwamba the electoral injustices that we have in our country must end. And they must end today, now or never. Na sisi wote tutajitokeza hapa. Tuende tuseme tunataka haki yetu, hata kama ni kutoa huyo Ruto kutoka State House hadi kwake Sugoi. Tujitokeze sisi wote vile wale vijana, vile wale watu wa Venezuela walitoa president wao kwa State House. Hata hapa Pakistan walienda wakatoa prime minister from State House. Sisi wote lazima tujitokeze tutoe Ruto, tumpeleke Sugoi. Wangapi wanasema tutoe Ruto, tutoe Ruto, tumpeleke State House. Asanteni sana na Mungu awalinde. Asante. Sing your mouth!
Vijana fire! Vijana fire! Sisi kama jeshi ya baba, sisi kama MDD, tunasema tutasimama na Raila Amolo Odinga. Jeshi ya baba fire! Jeshi ya baba fire! Na tunasema Ruto lazima ajue huyu mwenye anadili na yeye anaitwa Raila Amolo Odinga. Hawa si wale wenye amedili nao. Asanteni sana. Na baba atuambie ni lini tunaenda State House. Kibra oye! Viva Kibra viva! Ni wakati wetu wa kuhakikisha tuko sawa. Na lazima tuhakikisha tuko sawa. Jambo la kwanza tunapenda amani. Jambo la pili tunapenda amani. Na jambo la tatu hakuwezi kuwa na amani kama hatuko sawa. Naitwa Rachel Tabitha. Kibra asanteni. Haya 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 vijana tibim. Vijana tialala. Mimi naitwa Stano. Stano Mogekoyo kutoka Starehe. Dayo. Siku ya leo tumekuja hapa kusema hivi. Wale ambao wanajifanya ati wanaongoza hii inchi na wanaongoza nje ya sheria, manake hawakuchaguliwa na mtu yeyote, waliiba ushindi wetu, wakaingia, wakapandisha stima. Ukilipa token 100 unapewa 30 shillings. Maji wameongeza, shule wameongeza, help wameondoa, umaskini umepanda. Walituambia ni bottom up. Wanatoa watu hapa chini, wanatutoa bei ile tulikuwa tunanunua, wanapandisha juu. Tunataka kuambia hivi, safari hii baba ako na jeshi, baba ako na